Sawa, mambo vipi? Ni Aleko na nimepigiwa simu na anga wangu saizi akaniambia mahali penye ulichukulia simu, mahali penye simu ilipotelea. Masa same same, enda pale utapata simu yako. Nimbadhe kukuja hapa, nimekuja na jumsina. Kufika TV dakika mbili, naona jamaa natokea huko baba, nikashasha kamera haraka haraka. Nikasema wache nichukue hii situation vile iko. Sasa mse ndio huyu anakuja, mwalifu mwenyewe. Umeona vile anakuja? Mwalifu ndio huyu, mwalifu ndio huyu. We! Uko na simu? Sasa wasema, Joyce, nitakwambia nini? Nimeshtuka. Yeah. Nikwambia nini, nimempiga tu simwambia the same time penye simu iliendea. Same mbili, place. Na vile umeenda haraka haraka. Ndio. For example pia video onyesha watu. Oh, chukua video, chukua video. Unangoja nini? Johnsona? Ndio mtu amefika baba. Same, anasema same time, same place. Ndio hiyo. Wewe. Ndio hii. Mama, mwalifu aliiba simu sasa amerudisha kama amepiga magoti. Wacha mimi nichukue hiyo kama evidence. Ndio, ndio simu amerudisha. Wewe. Simu iko wapi? Kijana, simu iko wapi? Ulijaza na mbaya. Mama kuja. Atakuja nini? Kuja. Mimi na nini na mtungi ya gasi. Pea huyu. Pea huyu na mama. Kuja, kuja mama. Kuja mama. Ulibiwa nini mama? Nimeibiwa TV na nini? Friday. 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 Ndio example. Umeona hiyo kichwa hiyo? Unaishi wapi mama? Kwa hii plot hata sina wiki mbili tangu niende. Huyu sasa ongea na huyu Aleko. Anaitwa Aleko boxer huyu. Atakusaidia kabisa. Sasa mimi niko nimeibiwa TV mtungi ya gasi na hiyo kuvuli ilifunguliwa tu. Ilikuvunjwa? Haikuvunjwa, ilifunguliwa tu. Ana hata mama amevaa nguo. Naona hata watoto wangu watapatikana. Watoto wako wamepotea. Huyu naye amepoteza watoto wake. Amepoteza watoto. Hata upoteze vyombo na si watoto. Watoto. Wangu walipotea juzi tena wawili. Watoto. Ni baba mtoto huyo alichukua. Baba mtoto alimchukua. Mambo inatendeka hii Kenya. Unajua amechukuliwa. Kuna mwingine alimtoa. Si atujue mali wako. Akapatikana huko county kama ameuliwa. Oh my goodness. Hata alizikwa last Saturday. Sasa mimi ndamsamea tu juu hakunipiga. Uko na nini? Nimeacha simu kwenye. Usini unipatie dakika moja nichukue hapa. Enda leta. Niaje bro. Mleta simu. Mleta simu. Utakitana nini? Mleta simu. Ulikuwa na kiburi siku sindo? Alinipiga bare nikashindwa kumkurudisha walai. Unajua sikuweza mimi sipigani. Sikuweza sipigangi, sipiganangi mimi. Sikuweza sipiganangi. Joyce? Yeah. Ameleta. Hiyo simu ulichukulia pale. Nataka tupatanie pale. Sijui vile utafika. Kuna mawe hapo. Kuja ulichukulia, ulinirudishia mali ulichukulia ilikuwa hapo. Nimeamini kumbe hata watoto wangu nitapata. Nimeamini. Watoto wangu nitapata. Eh? Johnson umejionea? Imejionea bro. Mi hata huyu. Hii simu alichukua lini? Sasa ni siku mbili. Siku mbili. Niko offline. Wale nilikuwa nimeambia watu wanichangia. Hata kuna watu wanataka kunichangia nikamwambia hapana, simu itarudi vizuri. Umejua kwanza nilikuwa sasa nikapiga uso screen brother. Hebu angalia kama ni yako. Hebu. Ni yangu. Umeiguza? Onyesha hapo kama ni yangu. Hii ni yangu, onyesha hapo. Johnson. Imezima. Hiyo picha sini yako? Exactly, ndio hiyo. Huyo ni wewe. Hebu weka password. Si password kidole. Nafuruka. Wallahi. Ndio hiyo. Sija shoot kijana alikuwa amechukua. Nikuuliza. Mungu ni mzuri. Unaona hivi toroka na kimako na vya mevango. Unaona hivi. Kijana, unavanga hivi? Mama. Mama kuja uniepe na kuja nikupe namba. Chukua namba yake. Mwizi ni mbaya. Hata labda ni Mungu amenitoa nje, hata sitokangi nje usiku. Yangu ni 011. Aleko. Aleko mpe yangu pia, mpe yangu. Sinu, sinu kusezi.
Hii dunia hata mgempea usimu na aongei. Aongei sijini amechanganyikiwa sijini nini? Haieleweki. Hmm? Pigia daktari. Ah, daktari nimempigia acha ndamwambia. Sinda niko na video nimechukua ndamwonyesha. Hii sura ndio hawezi. Amejuaje hapa? Anajua huyu mganga anajua. Mganga kazi yake ni gani? Nani sebu? Mwenye alipiwa miwa. Alipata uwezo wa karudia kuiba miwa wakakwama ndani. Ilikuwa Meru. Meru uwezo walikwama kwa miwa. Josena su de. Namba. Hasa kuna kesi nyingine nangangania saa hizi ni ya nani rafiki yangu mwingine pia kusaidia. Acha nisevie jina ndio ya sile. Sasa utamsevie namba. Mwizi napenda sana hivyo. Huyu sina huyu. Ukienda hivyo ataogoka. Ai imezima. Imezima iko na kata kesi. Chukua tu yangu. Yuko yake hapa. Umechukua? Acha nichukue yake. Tumtesheta yake hapa hapa. Acha. Macho ni ya wizi kweli. Mira imei. Ai meji ya wizi. Je, umejiona? Nimeona. Nimeona hii. Kuna watu walikuwa wanataka kunichangia, nikamwambia sijui kuchangia unue simu, nikamwambia hapana. Na vile umeniita biombio, haki nimeamini. Nimepigia simu kaniambia enda same place, mali simu utapata simu yako. Ndio hii. Mali ilichukuliwa hapa. Hapa ulibiwa hapa. Mganga alinidirekta niambia nikuja hii street hii masaa ndaipata na ndio nimeipata. Mimi kwanza wamenibebea mtu hata hiyo mtungi ilikuwa imejaa gas. TV imeenda. So, kijana. Usirudie tena. Sirudie. Josina, kuja ongea naye kidogo aende. Huyo, nikimwongeza ataenda. Mwacha aende. Mwacha nani na yeye. Amka. Aenda. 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 Toka hapa. Toka hapa. Kwanza kabisa. Toka hapa. Ukimwongeleza anaenda. Kwanza kabisa. Na ukisipo muongeleza Mombasa. Ikawa hawezi kaa. Acha ikue hivyo. Unaachilia aende akaambia wengine hata hiyo. Aende ikue evidence. Yote ikue. Najua already mshachukua ni. Aende spread news. Na sasa kuna kitu mtu anatoa. Kuna kitu mtu anatoa. Tuta mkono kitu tunalo. Acha ndaconnect na yeye last one. Hebu connect na yeye. Mimi wacha hivyo. Hata akirudisha nataka security kwangu. Mimi hiyo mambo ya kutafutia watu. Utaenda kazi. Utaenda kazi. Hei, utaenda. Lazima uende. Hebu niambia mwenye aliingia kwa hiyo nyumba unadhani aliona nini. Si atarudia. Atarudi. Kwa sababu aliona. Mimi hiyo kurudia ndiyo naogopa. Si atarudia. Atarudi. Atarudi tena kwa sababu kuna vitu aliona. Kuna chenye aliona. Kuna chenye aliona. Kuna chenye aliona. Huizi ni mbaya. Huizi ni mbaya. Kuna mwingine alibiwa miwa nimekuambia. Kuna mwingine alibiwa miwa Meru. Akaibiwa miwa. Sasa hao wezi wakarudi tena kuiba. Ndio hiyo si sasa hiyo dawa iko kupata kwa shamba. Waliachiwa miwa yote. Hiyo mwenyewe akalipwa sasa. Hawezi ni mbaya kweli. Ah hiyo wizi. Mimi kama mimi nasikia hata yani mimi nasikia hata roho yangu imechafuka. Unashindwa hata huyo mtu atarudia nini? Hata kuna mwingine na kuna mwingine naye alibiwa nini? Yule alibiwa nini yule? Mgani huyo? Yule mwenye alibiwa. Watu wamebiwa vitu na zinarudi kurudi. Mimi nataka zangu zirudi. Kuna mwingine alibiwa gas pia ene vitu za nyumba umesahau gas ilikuwa wapi kuna mwenye ako kidu lai mtamadare kuna mwingine ilikuwa wapi kuna mwenye ako kidu lai mtamadare kuna mwingine ako kitala ameibiwa kuna mwingine ako kitala ameibiwa maposti ni juzi juzi lini Fred ni ilikuwa lini ni jana tu juzi lakini siku mbili sasa ni siku mbili si hata mimi ni siku mbili tu labda hata wale ambao siku ngapi Kuliambia ni? Kuipika yani. Takitani alikuambia aje? Aliniambia siku tano. 5 days. Aliniambia siku tano. Lakini huyu labda, huyu walishana baba yake, bwanake. Labda bwanake akaenda na watoto. Sasa kwanza hao watoto. Sasa bwanake saa hii anaonyesha watoto wengine kwa YouTube na si wake. Hebu akurudishie. Eri hata mtu akunyang'anye kitu kingine si mtu. Si mtu. Kwanza watoto wao. Mtu aninyang'anye kitu hivi. Huyu atafanywa kitu.
Si arudisha. Ata regret. Ata arudisha. Si wako under age. Lazima wakae na mama yao. Wow. Wewe mbaya. Hii hiyo namba hii. Hata nikuwekee namba yangu. Ni data ilikuwa ime. Oh, data ilikuwa iko on. Ndio maana ilikuwa inazima. Oh, na unaona iko na moto bado. Safaricom? Kazi yako ni kula kulala kwenda joo utaki kufanya kazi simu kila wakati. Hello babe. Hii ni sikiza duni yangu hiyo. Kazi yako ni kula kulala kwenda joo utaki kufanya kazi simu kila wakati. Hello babe. Kile hadi hataki kuchoka. Kila tisa kwenda kwenda joo hataki kufanya kazi. Unaitwa nani? Mimi naitwa Jennifer. Jennifer, acha nisee namba yako. Ama uweke mama Manu. Sawa. Mama Manu choka. Tutaongea kwa simu. Kwa hivyo hata huyu livanyo hivyo ndio umenini. Eh, kuna nilikuwa nafikiria kununua simu nyingine. Ah, nikaamua kwenda shortcut. Si hiyo sasa mimi ninasema hata nikinunua, wacha hivyo. Mimi hata wacha hizo zimeenda. Yenye aliona. Si atarudi. Bado alibaje mpaka jikoni. Mimi nilipata alifunga alifungua kufuli. Iko na mia 2011 hiyo kufuli. Mimi nimelea watoto wangu hiyo kufuli ikiwa hivi. Napata imagine imefunguliwa tu vizuri. Mtungi ya gasi imeenda. Ni mtaalamu. Huyo ni Mwizi mtaalamu. Hai hapana. Mimi hapana. Akabeba TV. Akabeba TV kwanza. Na akaacha decoder ya DSTV hapo. Hakubeba juu anajua hiyo akibeba. Lazima atajulikana mahali yako. Alafu kuna mtu mwingine ashaiba mahali. Ndipo. Huyu ndio daktari. Sasa unaomba. Ni save hii namba. Ndio hii. Mse waje. Sasa daktari. Dr. Paul Okero. Nyasi. Acha kuli lakini mimi sitaki afule, nataka alete kama. Si atalete. Kuna mwingine aliibiwa hapo juzi ndiye nichekesha. Unaona? Aliiba TV na decoder. Sijui inaitwa hii ya kulipia. Kuna password. Ile nini goti? Sasa ake 720. Kwenda kwa kuna password akarudisha. TV akauza, akarudisha akaacha, akarudisha decoder chimsaidi. Na anadili na hizi vitu za kuibiwa ama akona mambo zingine? Ah, ni ya kuibiwa sana sana. Ni kuibiwa tu ndiye anadili na. Mimi kwanza mimi nataka niwekee simu kwangu. Mtu ni anaacha hiyo nyumba kama sijafunga. Mwenye anataka kuja tu. Umeona? Yaani sasa hata labda mimi sitokangi nje.